Na tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo na kukujuza hapo baadaye. Sasa hivi tuzamie hili ambapo zaidi ya watoto 2000 wa shule ya GK Prison Kitengela wamenufaika na mradi wa lishe shuleni chini ya ufadhili wa mashirika mbalimbali. Wasimamizi wa shule hiyo wanasema kwamba mpango huo umesaidia sana kuwaweka wanafunzi shuleni, kwani awali watoto wengi walikuwa wanakabiliwa mno na njaa na hata wengine wao kuzimia wakiwa shuleni. Mpango wa lishe shuleni unasemekana kuchangia kuimarika kwa kiwango cha elimu tangu kuanzishwa kwake miaka 7 iliyopita. Tangu tupate hii program ya Cup of Uji, tumeona a positive index towards the enrollment of our school. Tulikuwa as low as 1,500, now we are ranging at 2,000 in enrollment. Pia tumeona wanafunzi afya yao imekuwa tofauti na jinsi walivyokuwa hapo mbeleni. During our lunch program, we also have we use technology. So we use a tapping technology where kids, you tap it to deduct the amount that the parents should be paying. So parents always make the payments to a pay bill that is owned by the organization. And then once they make that payment, then it is synchronized in such a way that when the student comes to be served, then you just tap, you're able to see whether they have a balance or they don't, and then it is automatically deducted from. So they wear wristbands on their wrist. Sisi kama Gertrude's Hospital Foundation, tumekuwa tukisaidia kapovuji wale ile wakati wameenda kushughulikia watoto, na wao pia wamekuwa wakituita tukuje tushuhudie vile wanachunga lishe ya watoto. Tukisalia kwenye kaunti ya Kajiado, wataalam